Euro, Euro, quarters, quarters. Wagwan, da. Welcome to another episode of Ndani Game. My name is Ian G. Najua umekuwa ukifuatilia Euros pale on K24. Nimerudi back on the street kukuambia leo kuna match kali sana kati ya Spain versus Germany. Tukiangalia hizi ni timu mbili zimekuwa zikiperform poa sana. Spain wako unbeaten, na tukiangalia on the other hand, Germany wako host of this tournament. Kwa hivyo home advantage goes a long way. Nataka uingie pale kidogo kwa comment section, unipatie predictions zako. Uniambia ni timu gani mzee unaona ikipiga nyingine, yeah? Unajua mambo ya Euro, mambo ya Euro. Alafu pale next time tukifika semis na kuja na mazawadi na kuna kofia, niko na t-shirt kadhaa nafaa kuwapatia mafans. Remember the channel is 110 ama unafinya pale 488, alafu unaendelea kusherekea Euro ukiona nyumbani mzee. Wacha mimi kwanza niingie area nijue rada ni gani Euro imeshika, wacha mimi nikaendelea kuenjoy mzee.